Jamani, mimi mwanzo nimekwambia hivi, mimi siwezi kudate na mwanaume zaidi ya mmoja. Yaani siwezi. Kwa hiyo huyo wa kwanza ule naye mna miaka mingapi? Hatuna miaka. So kama miezi 8. Miezi 8 au 9 tuna mwaka. Na yule wa kwanza mlikaa muda gani? Yule wa kwanza tukaa sana, bali ilikuwa ni kupita tu. Hatukukaa, yule wa kwanza tukukaa sana. Hamjakaa sana. Na ndio ambaye tena umkumbuke yule aliyekutapika, si ndio huyo? Mimi siwezi nikamkumbuka. Ndio huyo. Siwezi. Ina maana bikira umetolewa ukiwa mtu mzima? Hapana. Huyu mna miezi. Mimi yule wa kwanza sio mtu mzima. Sijatolewa nikiwa mtu mzima, nimetolewa nikiwa na miaka kama 18. Nao una miaka mingapi? Na miaka 26. 26. Kwa hiyo ndani ya miaka 6 wamepita watu wangapi hapo? Jamani, wawili tu. Wawili? Mwanzo nisema mapenzi wake. Yaani kwa hiyo yule umekaa naye muda mrefu? Yule wa kwanza? Sijakaa naye muda mrefu sana kwa sababu pia nilikuwa nasoma. Unaweza kukaa naye lakini ukawa ni una watu wengi. Yaani unakuwa na wanaume wengi. Hela na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na hela na bado ukawa na wanawake, bado ukawa na wanaume wengi. Sio kwamba mnafuata wanaume kwa sababu ya umaskini, hamna hela. Hapana. Wadada wengi sasa hivi wanajitahidi, wanafanya kazi. Kwa hiyo sidhani kama sisi tumekaririshwa kwamba mwanamke akiwa na wanaume wengi basi anadanga, anatafuta hela, huyu wa kumspoil hivi, huyu hivi. Je, ina maana mtu akiwa na hela hawezi kuwa tena na wanaume wengi? Wewe unaona tofauti kwa hapo? Yaani mtu akiwa na hela hawezi kuwa na wanaume wengi? Hapana. Ni yote ya mtu. Na ni sahihi kabisa kwa mwanamke kumfesi mwanaume kwamba nakupenda? Kwanza nitafikiria huyu mtu atanichukulia vipi. Na nikikufuata nikikwambia nakupenda, afu mwisho wa siku ukaniambia mimi na demu wangu, au unategemea mimi nitajisikiaje? Asilimia kubwa wanaume asilimia kubwa wanaume waliowahi kukataa ni asilimia 30 kwa 70. Mimi sio 30. Hii ni asilimia kama 88. Kweli? Wakaka na sasa hivi wanaringa. Kwanza ukimpata mkaka ukimtongoza kwa saini sio anakuonaje? Anaona ataenda tamwadisia rafiki yake, atambia ni yule demu yule, sijui vipi. Kwa hiyo upo razi ufe na hisia zako kisa uoga tu wa kumfesi mtu? Mimi siwezi bora. Mimi siwezi nikamfesi mwanaume nikamwambia nampenda. Hapana. Kwa mfano tu ukute mwanaume unafanya naye kazi labda ofisi moja. Ukamwambia bana, John nimetoka kupenda. John akwambia unajua bana, mimi na demu wangu kwa mimi siwezi. Weka vipi labda tuishi kama mchepuko. Na uweze kubali kwa sababu wewe unampenda John, unataka uwe na John tu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. John akishakataa kazi tena unaanza na chungu. Maana ukitaka umepangwa na John labda section moja. Uwezi yaani siku nyingine unakuwa unadoji kazini uendi. Ukutana na John anapita kule, unataka hata kumuona. Yaani unaweza ukatembea na mwanaume mwingine kisa mtu wako naye alitembea na binti mwingine? Hapana, siwezi. Siwezi kwa sababu mwanamke hatakiwi kushindana na mwanaume. Yaani mwanamke ukishindana na mwanaume, yaani mwisho wa siku sehemu za siri zitaumia sana. Mwanamke ukishindana na mwanaume, mwisho wa siku sehemu zako za siri zitaumia sana. Zitaumia sana kwa sababu leo yaani wadada hawatakiwi kushindana na wanaume. Kwa sababu mwanaume ndo anayefanya, mwanamke ndo anayefanya. Kwa hiyo wewe kumbuka, wewe ndo unaumia, sio huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukisema unashindana na mwanaume ni shida, si washauri lakini. Na kwako wewe huwa unapendelea mtu wako akufanyie nini ili useme yes, hapa nimeenjoy zaidi? Asinichete. Asinichete. Afanye makosa mengine yote lakini kwenye kuchiti asichiti. Akunyime hela. Hela haiwezi kuninyima. Ila tu asichiti. Si yako sasa? Hela haiwezi kuninyima. Akunyime penzi mwezi mzima ila tu asichiti, ni sawa? Sasa akininyima penzi basi istari hapo ni ananichiti. Ndio basi ananinyima mimi, anaenda kumpa mwingine.
Kwa hiyo usipopewa penzi la mtu wako unaweza ukaenda ukamgia mtu mwingine. Mimi